Mwangazo nuru mehotea kwenye giza mshuma unafifia, kilo ambazo kutomelemea kote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa taweza, mbona hapa meza kalenda au tayari ndo umeshapendwa. I'm in the dark although I'm in love with you, I feel in love again, I really need you Benzi. I'm in the dark although I'm in love with you, I need your love mami, I really love mami Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba nakiwasha ile shazi, moyoni nyongo mitumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa mapenzi. I'm in love with you, you make me crazy why you do, please tell me what I do, oh what I do. Na chumba changu milango kayacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbu wazi, hofu na wivu vilintesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark although I'm in love with you, I feel in love again, I really need you Benzi. I'm in the dark although I'm in love with you, I need your love mami, I really love mami Melissa. Be my side Melissa. Melissa, be my side Melissa. Ipo sehemu nyingine kufanyia mazoezi huko nje? Sorry, sikujua. Hamna shida, hata hivyo ulikuwa ujui. Vipi, uende kulala leo? Nataka niangalie tamthilia kidogo alafu taenda kulala. Okay, tamthilia, right? Mm. Okay, poa, haina shida. Poa. Ujinga ma. Mapenzi ni uchizi ma. Moyo wangu uko unahitaji ujasiri sana ma. Lakini moyo wenyewe hauko tena. Moyo umeshaondoka ma. Mtoto wapi mama ujasiri?
Angaa mikono yangu. Haiwezi tena kumgusa Melissa. Melissa ameolewa ma. Mama! Melissa, naomba usiwe na mawazo kiasi hicho. Mama akikuona atajisikia vibaya. Najua unaumia sana dadangu, ila taratibu utamzoea Maki. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Kila kitu kitakuwa sawa. Melissa, ni siku ya tatu sasa tangu nimekuoa. Lakini kila siku nalala chumba cha wageni tu. Fungua basi mlango. Thank you.
Hatimaye sasa. Mkweli? Sasa hivi goti ndio bado linasumbua lakini sijambo kabisa. Sasa hapo daktari ndo alisema kwamba natakiwa nikufanyishe mazoezi. Kwa hiyo natakiwa nikuzungushe huko kote tufanye mazoezi. Wewe shika adabu yako. Nimekwambia goti hili bado linaniuma, unizungushe wapi? Kwa hiyo hilo goti lilipona unatakiwa ufanye nini? Sio unatakiwa ufanye mazoezi ili upone? Sijakataa mazoezi. Lakini sio nizungushe mbali, tutoke hapo jirani turudi. Ah, sasa twende tukafanya mazoezi. Ah, twende. Sasa sana Melissa. Nilikuwa na plani kubwa sana katika siku yetu ya kwanza mimi na wewe ndoa. Lakini ulikuwa ukinikimbia tunakulala chumba cha wageni. Anyway, nimegundua kuwa nakupenda sana na siwezi kuishi bila wewe. Kwa hiyo sio ni sababu yote ya kukununia. Wait. Utagundua vitu vingi sana ukiendelea kuishi na mimi. Unafifia kio ambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa taweza, mbona ghafla umeanza kalenda. Asante. Karibu Melissa. Wait. I feel love again. I really need you, Benzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love. Mbona una haraka hiyo? Sitarajii kuona ukinikimbia tena. Please. Siwezi. Why? Niko period. What? Umesikia, niko period, nimeanza jana. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba nakiwasha ile shazi. Moyo ni nyongo mitumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa mapenzi. You make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kayacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbu wazi. Hofu na wivu vilintesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark although I'm in love with you. I feel in love again, I really need you, Benzi.
Zai, siwezi rafiki yangu. Yani nahisi kama nipo kwenye mateso. Yeye ananihitaji lakini mimi simpendi. Siwezi kuendelea kuvumilia. Siwezi. Acha ndai tu talaka. Haya, vipi? Umesikia habari yote kuhusu Mudi? Sawa. Basi ukisikia chochote kuhusu yeye, naomba unijulishe. Mshuma unafifia kiwa mbazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa taweza, mbona ghafla umeanza kalenda au tayari ndo umeshabeba. I'm in the dark although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you, Benzi. I'm in the dark although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love, mommy. Elisa, ooh, ooh, be my side. Elisa, be my side. Elisa, kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyo ni nyongo umetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa mapenzi. Make me crazy, why you do? Please tell me what I do, what I do. Na chumba changu milango kayacha wazi, kichwa ni mawazo mepigwa na bumbu wazi, hofu na wivu vilintesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you, Benzi. I'm in the dark although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love, mommy. Elisa, ooh, ooh, be my side. Elisa, ooh, Elisa. Thank you.
mawazo nuru imepotea, kwenye giza mshuma unafifia, kiwa mbazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa taweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa. I'm in the dark although I'm in love with you, I feel in love again, I really need you mpenzi. I'm in the dark although I'm in love with you, I need your love mami, I really love mami. Elisa, ooh, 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 be my side. Elisa, Elisa, Elisa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba nakiwasha ile shazi, moyoni nyongo mitumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa mapenzi. You make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kayacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbu wazi, hofu na wivu vilintesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark although I'm in love with you, I feel in love again, I really need you fancy. I'm in the dark although. Imu. Najua ni ngumu sana mtu kutoa siri zake za ndoa, lakini ndoa yangu bro ni too much. Yaani ukiona mpaka nimekufikishia wewe ndugu yangu, unajua nateseka sana. Pole sana Maki. Unajua kwenye hizi ndoa hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Kila ndoa ina changamoto zake katika hii dunia. Ni kweli, lakini ya kwangu ni too much. Hii ya kwangu imezidi. Kwa sasa pambana na mkeo. Hi. Hey bro. Yaani. Fresh. Oh, yaani. Popo. Fresh. Kwa mapema. Yeah, nataka niende gym mara moja chap. Ah, okay. Yeah. Vipi maji uko poa? Uko fresh ndugu yangu. Bas poa ina na baadaye basi. Bas poa. Acha mimi nikuache ndugu yangu. Haya poa. You are welcome. Baadaye. Hello. Si jajua ni kitu gani unapendelea zaidi, lakini na imani utaipenda. Melissa, ni wiki sasa tangu umesema uko period, lakini kila siku umekuwa ni mtu kunifanya hivi tu. Kwa nini? Kwa hiyo unanihesabia? Of course, wewe ni mke wangu. Nina haki ya kujua kila kitu kutoka kwako. Basi makubwa. Okay. Sawa mke wangu. Ni lini utakuwa tayari? Sijui.
Melissa. Sijamaliza kuongea bado. Mimi nimemaliza. Niache.